Ukiachana na habari za mama, kuna habari ambazo hizi wenyewe tunaziita habari za burudani kama na udaku hivi kidogo. Leo nimekutana na wakati nina talitali, nimekutana na habari bwana ya Diamond Platinum ameposti posti yake ya kumpongeza na yani kusema ya kwake aliyopo moyoni kuhusiana na mama. Unajua amefanya uteuzi wa watu mbalimbali, kwa hiyo na yeye alipata muda mzuka umepanda. Mzuka umepanda, naona jirani yangu nimeona mastori, kuna mastori pendwa sasa mbona nimekuja nimsapoti mwanangu mwenyewe. Jirani yangu hapa naona akaona asiniache haya mastori. Kaka ni mastori pendwa. Huwa wanaita mastori ya udaku. Mastori ya udaku, mastori pendwa ambayo unajua hapa alikuwa anampongeza, ni kama kumpongeza au kusema ya kwake ya moyoni. Nani? Huyu ni Gerson Msigwa. Yule baada ya kupata ile nafasi ya kuwa msemaji. Msemaji kushika nafasi ya Dr. Abbas. Abbas yule ambaye alikuwa msemaji mkuu wa serikali. Sasa Diamond Platinum hapa kuna posti yake, aliposti na akaandika maneno mengi marefu kama gazeti fulani hivi, yani mgazeti tunaita. Hapa nitanukuu kidogo. Kwa kipekee sana naomba leo niyaseme machache haya. Naamini si wengi wamebahatika kukufahamu sana. Ila wewe bro una roho ya kipekee sana licha licha ya majukumu yako ya ukurugenzi wa mawasiliano. Ila toka nikufahamu siku zote umekuwa ni kiungo mzuri sana wa kusimamia mahusiano kati ya serikali na wananchi. Haubagui mkubwa wala mdogo, mwenye hadhi au asiye na hadhi, mara zote panapo na jambo umekuwa ukihakikisha wote wanapata huduma sawa inapohitajika. Hauna majivuno, hauringi hata iwe usiku wa saa 9, mara zote umekuwa ukiwapa wote huduma inapohitajika. Wengi wakipataga nafasi ya wanajifanya miungu watu kutudharau na kutunyanyasa, lakini toka ni bahatike kukufahamu sijawahi kuona ukibadilika kitabia, na naamini sio mimi tu ila umekuwa mtu wa watu kwa wote, na ndio maana licha ya teuzi nyingi zimefanyika, ila teuzi yako imeandikwa na vyombo vingi, imepostiwa na watu wengi sana kwa sababu ya uzuri wa roho yako. Nimeona nikupatie sifa zako ukiwa hai na nikiwa hai. Na kutakia kila laheri katika majukumu yako mapya na kumsaidia mama yetu rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika ukurugenzi wa idara ya habari, maelezo na usemaji mkuu wa serikali. Haya masifa yalitapewa masifa yake akingari hai. Akiwa hai na exactly. Haya ni maneno ya Diamond Platinum anamwambia msemaji mkuu mpya wa serikali kwamba anasema yuko poa, yuko vizuri, yani kwamba toka akiwa katika sekta hizo ambazo wamekutana naye kwamba wameonyeshana kwamba ameonyesha upendo mkubwa, na ambao huo upendo si kwake tu bali kwa watu wengine pia wamepata nafasi hiyo wapo hiyo. Yani kwamba jamaa yuko vizuri na anapongeza, na sisi hapa kama Kujo TZ TV tuweze kumpongeza msemaji mkuu wa serikali kwa kuweza kupata nafasi hiyo hapo na kusimama imara na katika kumsaidia mama kwenye majukumu yake kama alivyosema Diamond Platinum. Yes, hai mastori mengine huko bwana, kuna story nyingine ya nani huyu
nani Kajala. Kajala bwana, Kajala anachanganya watu. Kajala. Hapo sasa hivi naona kama ana post peke yake peke yake. Bado kuna post nyingi nimezoona yuko peke yake. Sio zile ambazo alikuwa. Yaani toka msiba nafikiri post ya yaani post ya mwisho wakiwa wawili. Nafikiri baada ya msiba tu pale kutoka hapo naona sasa sijui. Unajua kuna watu wanasema kwenye shida watu huaga wanapatana. Kafuta picha zote za Harmonize. Kazifuta zote. Instagram. Ilikuwa ndo biashara, watu wako wanafanya biashara au vipi? Alafu watu wamekagua kumbe Instagram ya Sara, kumbe picha za Harmonize bado zipo. Sara kufuta. Ila Kajala muda huu mfupi wanasema picha zote zimefuta. Lakini kinachoonekana hapa ni unajua walianza walikiki sana. Lakini baadaye tukaona baada ya msiba kutokea. Baada ya msiba kutokea. Waka ndo tukaa tuna maombolezo na kama hivyo leo ni siku ya 21 Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli na leo ndo siku ya 21 ambayo tunatamatisha katika ile harakati za maombolezo ya siku 21 lakini maombolezo yatabaki kuendelea katika mioyo tukiendelea kukumbuka mambo yake na vitu vyake vingi ambavyo amekwisha kuvianzisha na bado vinaendelea lakini na zile sehemu ambazo alikuwa amekamilisha pia tutaendelea kukumbuka mchango wake kwa taifa hili hapa la Tanzania. Unaambiwa pale kiki ziliisha baada ya msiba kiki za kwati tukawa tuwaongelee sasa wao. Isije ikawa nao ni kiki. Sasa hii nao naona msiba ulivyoisha hata siku za maombolezo hatujamaliza. Wameleta kiki yao maana hii si tunaamini itakuwa ni kiki. Ni kiki au nini yani kuacha watu kukueni hii ni kama kiki yani wameleta wakati wa mapenzi kiki wameachana kiki wakirudiana kiki. Yani hii ni kama kiki ili waendelee kuongelewa. Yani sisi ndio tunachoamini. Hivi ni kweli mmeachana au mnatupanga? Kweli au mnatupanga? Mnakutana safari kimya kimya zile. Saizi namuona tu Kajala na mwanae Paula wanaimbaimba sijui nini. Kwenye hao nataka kuingia studio na wenyewe nataka washindane na Diamond Platinum hao nataka washindane na Harmonize kwenye posti zao nataka washindane na Rayvanny kwenye posti zao nimeona kwenye posti nataka waone kama wana muziki wanatutumia vibaya na tuna sisi wa kututumia tu sasa na sisi tuingie studio mimi na mwanangu tukarekodi ngoma. Nimeona kwenye posti bwana kuna posti nimeona picha ya Harmonize wanadai ya Harmonize kupiga picha yake vipi mbona anampiga picha kama za nani za techno kuna picha mmoja hivi amepigwa au anatumia ile itali ya Diamond amepigwa kuna itali ya Diamond kuna ile itali Diamond mwenyewe kwenye tangazo watu wanamwambia wanasema mbona kwenye tangazo anaonekana na itali afu kwenye mambo yake kule anaonekana yuko na macho matatu kwamba yuko na macho matatu hatari. Kwa hiyo ndo kama hivyo Harmonize piga picha yako bwana watu wamemkosoa. Watu wanakosoa jamani au kwa star napo ni shughuli mwanangu ndo kama hivi sisi na sisi tumo tunakula ma story kama. Hapo bwana unaambiwa huyu anti Ezekiel na Jacqueline Hopa na Shamsa Ford sio Jackie tu size. Na Shamsa Ford kumbe bwana walikuwa kama wanacheza kikoba. Sasa sijui nadhani alikuwa anakusanya hizo hela ni anti. Sasa kwenye vikoba mara nyingi tumeshaona hata kwenye vyombo vya habari wa mama wanalia. Ivile kikoba upatu, maana kwenye upatu ndio kuna shida. Kikoba mimi naamini watu wana katiba zao pale zimesimama imara zinawalinda na kuwatetea. Katiba ila upatu sasa. Katiba zipo lakini vikoba pia tushawahi kushuhudia mpaka kwenye vyombo vya habari watu wanazulumiana pesa. Mweka hazina. Ya sasa yule anayeweka na yule mwalimu wao hasa mwalimu unakuta mwalimu hana msimamo. Hivi vikoba vipo ni vizuri lakini unatakiwa uangalie wapi unakwenda kwa mwalimu yupi na nini unaendeshaje. Naona hata leo mama Samia ameweza kukumbuka msemo wa Jakaya Mlisho Kikwete rais mstaafu kwamba akili zako mchanganya. Yaani za kuambiwa changanya na za kwako. Za kuambiwa changanya na za kwako. Usibebe tu mzigo basi kwa umeambiwa tu basi unalibeba kama lilivyo hapana. Changanua, tafakari, unaona liko vizuri, lichukulie maamuzi. Lakini usije ukalichukulia maamuzi wakati bado hujalichanganua jambo hapo utakuwa unafeli. Unafeli kabisa. Kwama yani kipindi ni mtalii kutoka Bongo na ma story hapa ni mwendo wa burudani au sio?
tunakuja na mastori ya burudani kama hivyo mtoka kula mastori ya Diamond Platinum kampongeza nani msemaji mkuu wa serikali lakini kuna mastori ya Harmonize na mwanake mwenyewe dia wake la azizi wake wa ubani Kajala Masanja inasemekana kwamba shughuli imeishia pale ilipoishia Uchebe naye anaendelea na mzungu wake. Na Uchebe naye ana mzungu mtaani, mzungu mzalamu mwenyewe anasema mzungu mzalamu. Anaonekana hapa mzungu wake jamani kaamua kuwaonyesha. Kaamua kuwaonyesha. Mzungu kajipokodoa. Kaamua kuwaonyesha, mnasema yeye mzungu wa wapi? Unaona? Ndio mzungu mwenyewe anasema mzungu mzalamu. Kaamua kuwaonyesha kwamba mimi mzungu wa Kisiju au mzungu wa kwa daktari wa kwa mheshimiwa Joketi. Jamani, ona mambo wanayotuonyesha. Huyu ustazi huyu jamani. Ustazi huyu anajiachia na mtoto mzuri mzungu. Yaani hapa anajiachia hatari. Kwa hiyo tunakuwa tunatalitali kama hivi. Jamani, mastori ndio kama haya hapo. Kipindi ni mtali kutoka Bongo kama ambavyo tunaendelea kutali nazo. Naona hapa kuna mtu kamposti afu kasemaje? Ustazi Uchebe alikofikia sasa ni alikofikia sasa ni too much. Sio kwa mavideo haya, mahaba kama yote. Unamkomoa shishi au? Yaani hapo ni kama mtu anakomolewa yani. Shishi mwenzako anaposti ubwabwa tu anaendelea kuingiza hela. Shishi mwenyewe ubwabwa na samaki na marage vyuku pale mara kuna kamlenda kidogo kajiugali basi show inaendelea mwenyewe leo alikuwa anaimba dunia tunapita jamani vitu kama hivyo mwenyaka sasa ule wimbo alikuwa anaimba shishi nao kuna ujumbe kuna mtu alikuwa anamtumia au ilikuwaje kwaje ile nani shishi simona kuna kama alikuwa anaimba naye kajiposti kuna kawimbo fulani anafanya inawezekana naye anajifariji kwa ujumbe kuna ule ujumbe kuna mtu huenda anatumiwa kwa sababu naye ukazidi kuposti hivi vitu na mzungu wake ambao anamuita mzunguko kwa ndio ikawa inaikuta kwa ujumbe kanaenda huko kweli sidhani shishi kama ana muda wa kumjibu yule jamaa sina uhakika sana sisi yani mimi bado nasema kwamba Uchebe kuna siku tutakuita kuja TZ TV uje utuambie vizuri. Utuambie. Naza uja paniki. Uja paniki kwamba uko so comfortable, comfortability. Yaani mimi naona blaza kapaniki. Yes, sai. Hapa namuona na kuna post nyingine hapa namuona huyu kusa wa anti. Kusa wa anti. Naye kajitupia. Anti naye kajitupia hapa. Anasemaje naye? Naye yuko kimya kimya lakini hapa anasema mpende pambana naye itengenezeni kesho yenu muombeni Mungu na ishini maisha yenu hiyo itakuwa maana halisi ya maisha ya furaha yani mpende pambana naye itengenezeni kesho yenu muombeni Mungu na ishini maisha yenu hiyo itakuwa maana halisi ya maisha ya furaha yani unapoitengeneza kesho yenu ndipo maana halisi ya maisha ya furaha ndipo inapojionyesha sio kila siku mnakuwa mwelewani mambo hayaendi maneno marumbano inakuwa sio vizuri hata 20% mwenye akasema yani ni marumbano yani ni maneno sasa vitu kama hizo nini unaweka pembeni unajipanga kuipambania kesho yenu unajipanga au sio mastori ndio kama hapo kipindi ni mtalii kutoka Bongo niko na mwanangu mwenyewe Sara Clemens nimemjoin hapa naona kachangamka zaidi hapa namuona Kajala na mwanae yuko mwenyewe hapo ndo anaenda studio kama ulivyosema kurekodi au vipi sio studio hapa yuko na mwanae si wanakwenda kama airport hapa sio akawa anakimbia nchi anaenda kula bata mbele eti familia kama familia huyu mtu kampost mtu familia kama familia jamani hapa trend zetu mbele trend na mastori hapo sasa hii picha bwana niliona mwanzo eti wanasema hivi Tifa wa Diamond Platinum na Harmonize nani maarufu eti Tifa ni maarufu kuliko Harmonize na chao kama hivi inaonekana Tifa anaweza akawa maarufu kuliko Harmonize kweli
Au ndo tunatafutiana uchokozi. Hapa huu uchokozi, hapo hizi kiki hizi. Ukisikia kiki. Wasasa unajua unavyojipanga kumshusha mtu au kupanga vitu vya nini? Ndivyo unavyozidi kumuongezea, yani. Yani hapa. Kama sasa unampiga chula yani. Hapa kuna kadharau fulani hivi kwamba Harmonize hajafananishwa na Diamond, ikafananishwa na mtoto wake. Yani. Bado mtoto kapewa maujiko eti kwamba mtoto ana yani ni maarufu zaidi jamani. Kweli? Eti jamani eti inawezekana? Eti tusemeni ukweli. Si dharau hizi jamani. Hapa wanakuambia tusemeni ukweli. Tifa anaimba. Tifa ni maarufu kuliko Hamo. Achaneni na followers ila kwa umaarufu Tifa anajulikana kupitia Hamo. Au sio? Kweli au sio? Au sio kweli? Lakini kiukweli bwana, kwani Tifa naye anaimba muziki? Aimbi, si babake anaimba. Babake anaimba. Eh. Kwa sasa Harmonize naye itabidi sasa achukulie mtoto wake, mtoto wa Harmonize naye afananishwe na Diamond ambaye yule alikuwa anabebwa na Kajala. Nani Tifa? Yaani kwamba achukulie sasa mtoto wa Harmonize naye awekwe pamoja na walinganishwe na Diamond. Na Diamond kwamba walinganishwe umaarufu nini? Hivyo vitu haviendi kabisa. Haviendi kabisa. Hapa namuona mwanadada, huyo ndo mwanadada wa nini wao? Huyu Shamsafodi huyu. Wa nini wa kikoba? Ndio ambao wanaiana wanavutana. Kuna kikoba huko wamesema kama kuna ma story anapiga kila mtu anachamba, nikasema wanachambana, wanachambishana. Eti wewe nakujua, yani wamechambana ila. Eti wewe mimi nakujua, nani asiyekujua? Wewe unishinde kwa kipi wewe? Kwa hiyo wanajuana sasa, wameanza kutoleana siri nje. Hapa huyu Shamsafodi kajiposti. Nasema tutayasikia mengi ya behind the scene pale watu wanapokuwa wamechefuka, wamechafuana, wamezinguana yani. Hapa tunaona. Yaani mmoja kazingua akaamua kuzinguana. Hapa Shamsafodi kaposti, kajiposti mwenyewe anasema wewe kaka nakusii tu. Unitoe mdomoni mwako. Wewe umekuwa nani kwamba lolote utakalosema lazima mtu alifuate? Ehe, unanilipia kodi ya ninapoishi. Unajua elimu ya mwanangu. Unajua jinsi ninavyoendesha maisha yangu. Mimi si mtu wa kupelekwa kama tambala bovu. Nina misimamo yangu kama mwanamke. Ninajitafutia maisha yangu mwenyewe. Yaani asipokuja mtu kwenye kitu chako ninongwa. Yaani kama mtu asipokuja kwenye kitu chako una mind. Ninongwa. Yaani lazima aje. Anasema yani lazima aje hata kama ana changamoto za maisha, kwa sababu wewe ndo nani? Kwa mfano eti Shamsa anajipendekeza, ile familia iliyofiwa haimugusu. Jamani wewe kaka, kwa hiyo mtu anajipendekeza undugu? Yani mtu asipokuja kwenye kitu chako ni shida. Mbona zikitokea fursa za kupata pesa uniweki namba moja, ila kwenye starehe na ujinga ndio mtu unamtafuta namba moja, unamtafuta maidia? Nimechoka kutwa kunisema imetosha, sitaki ukirudia tena nitakupiga ngumi za maajabu. Huyu ni Shamsafodi mwanangu mwenyewe. Sasa hizo ngumi za maajabu mimi nataka. Huyu ni Shamsafodi hapo, Antizekeli hapa kaweka emoji vya kucheka. Jamani, mwanae mwenyewe hapo. Jamani Shamsa, mmemfanya nini huko? Mmemfanya nini bidada huko? Mbona kama anataka kumtia mtu vitasa vya kweli, tena unapigwa ngumi za tumbo 50. Ushakupigwa ngumi za tumbo 50? Dada, inabidi tukuite. Tunakuomba kama Kujo TZ TV. Kujo TZ TV. Tutakavyokuomba tuje pale Madila Pambe au uje kwe ofisini kwetu. Tutakuja Madila Pambe. Ili tuje utuambie hii message mbona kali sana? Message kali. Nani wanatakiwa pigwe ngumi 50 za tumbo? Mbona message kali sana? Mtazamaji wa Kujo TZ TV, tunaendelea kutahiri na habari za mitandaoni. DC Joketi mheshimiwa. Huyu mlimbwende aliwahi kuwa misi. Aliwahi kushiriki misi. Alikuwa misi namba 2. Misi Tanzania. Misi Tanzania kipindi cha Wema Sepetu. Yaani ule mchujo ulikuwa kati ya Wema Sepetu. 2006 hiyo. Wema Sepetu akang'oa nanga, akajikuta yeye ndo
Miss namba moja mlembo wa Tanzania. Tanzania namba moja. Sasa hapa tunaona mlembo namba mbili wa 2006 ambaye sasa hivi ni DC. DC mkuu wa wilaya ya mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Kashika chepe kwa mba. Hii ndio kitu ambayo inaitwa kazi iendelee nafikiri. Kazi iendelee. Nafikiri hapa mheshimiwa yuko kwenye zoezi la kazi iendelee. Unaikumbuka ile salamu yake? Salamu yake ya ya mheshimiwa. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ya nakwambia na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alafu sasa kazi iendelee. Sisi wajibuji tunajibu kazi iendelee. Sasa hapa tunamwona DC Joket. Kwa namna hii kazi inaendelea. Kazi inaendelea kweli yani. Huyu tunaona hapa yuko kwenye tunamwona kwenye picha hapa. Akisaidiana na wananchi kuchimba. Na ni wakina mama, kuna mama mwingine namuona pale nyuma kama ambao wanasema wakina mama wakiwezeshwa wanaweza. Ilitakiwa wachimbe huu mtaro wamalize wenyewe. Pichani hapa akisaidiana na wameingia tu baada ya kuona pamechimbwa shimo refu tayari wenyewe wameingia kama kuzoa tu mchanga kwenye chepe wa kupiga nao picha. Jamani msituzuge. Hapa anasaidiana na wananchi kuchimba msingi. Uongozi anakuambia uongozi ni kupiga kazi kwa mifano. Kupiga kazi kwa mifano. Jamani. Hatari. Huyo vipi tena? Nani? Huko juu unaona kama mtu anajua wewe. Huyu hii ni picha tu. Huyo naye Duruvani huko na masuala. Duruvani si ana mambo yake ya Instagram. Sikuizi kama maarufu. Juzi kati nimeona ananyoa sio wapi pale ameenda kunyoa tu. Watu wanamuomba, naomba tuje tupige picha wanamchukua. Watu wanataka kupiga picha. Bwana, mambo ya mtandaoni na mambo ya umaarufu. Alafu Duruvani mwenyewe yani amekuwa maarufu. Kata anaenda kunywa alikuwa kavaa dela au alikuwa kavaa sketi. Maki yule bwana naye. Kwenye maisha yake ya kawaida. Zake yani picha zake. Maisha yake ya kawaida. Yani anavaa kama wewe hapo ambavyo anavaa ile kiume yani. Ila akiwa kazini anajitupia dela na msuko wa hatari na sauti inalegea kidogo. Wanja kwa mbali. Kazini na amekuwa maarufu kupitia Instagram. Instagram unajua yani, Instagram na mambo mengi sana. Kipindi ni mtalii kutoka Bongo. Ukiwa sambamba kabisa na mimi hapa John Robert nilikuwa nimesimama imara katika kipindi chako cha mtalii kutoka Bongo, lakini pembeni yangu niko na Sarah Clemens ambapo tunaleta mastori ambayo tumeweza kutalii nayo kwa siku hii hapa ya leo lakini stories zinaendelea. Ukitoka hapa sasa mastori unakwenda kukutana nayo kwenye YouTube channel yetu ambayo ni Kujo TZ TV. Unachotakiwa kukifanya ni kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili usipitwe na maswali ambayo yanapita hapo kwenye simu yako kiganjani. Uhakika wako ni kutia full charge, full bando, hata kama bando yenyewe lilikuwa limeenda pale lakini serikali yetu imetupromise itashusha. Mama ameshaongea. Kama mlivyomsikia mama amewasema kweli kweli. Mama kawasema hapa namuona Shishi na ile nyimbo yake ndo hapa nimekuwa naimba. Hapa bwana Shishi kaimba. Huyu hapa umsikie. Huyu hapa umemwona kwa pembeni hapo. Basi ndo kama hivyo mastori ambayo hivi ana ngoma kwanza mpya huyu. Au anafanya cover tu sasa hivi. Sasa hivi naona iko kwenye cover. Au mistari ndo imeisha. Mistari haijaisha. Huyu juu ana promote ubwabwa wake. Kazi yake ya Shishi Fuzi. Kwa sasa hivi mambo ya muziki tena basi. Au ubwabwa unamlipa zaidi kuliko muziki? Hayo maneno yako. Ame nauliza kama ubwabwa unamlipa kuliko muziki. Shishi umemsikia. Amesema eti muziki basi. Muziki vipi? Kwamba muziki na ubwabwa kipi kinalipa? Ya, tuanze tuna mastori watu washamtazama huyu hapa kama ilivyo tumepita naye Shishi Bebe. Lakini hapa tumekutana na mastori mengine tena. Kipindi ni mtalii kutoka Bongo. Bwana we. Hapa leo mama su mama naona mama katawala sana leo kwenye mitandao. Yaani kwenye mitandao mama ametawala. Mama ametawala kweli kweli yani. Hapa mimi bwana nilicho furahia tu kwenye masuala ya kifurushi amewasema kweli kweli. Na hapa salamu yake mpya ujue ndio hii. Hii hapo ndo salamu mpya sasa kama ulikuwa hujaisikia. Salamu ya mama hiyo. Na salamu mpya.
Muungano wa Tanzania mnatakiwa kuitikia kazi iendelee. Kazi iendelee. Naona watu wameipokea salamu vizuri. Watu wameipokea salamu vizuri kabisa. Watu wameipokea vizuri salamu hiyo. Muungano wa Tanzania mnatakiwa kuitikia kazi iendelee. Kazi iendelee na kazi inaendelea katika kipindi cha mtalii kutoka Bongo. Na mastori ndo kama hayo hapa ambao tumeweza kutali nayo kwa siku hii hapa ya leo. Uko na mimi hapa John Robert sambamba na Sara Clemens. Kulikuwa na habari nyingi sana, lakini kwa wakati huu tunamaliza na tunamaliza na hii hapa post hapa ya Harmonize. Hii hapa Harmonize kombe aliposti kitu sasa najiita sisi wasanii. Hakuna kitu kipya tunakiona kwenye mapenzi. Zote kiki tu nakuibiana nyota. Nakuibiana nyota kwamba yani kwenye mapenzi ni kiki tu. Sasa mbona hapa chini kuna kapicha tena kanani kabidada unani huyo? Mtoto akajaa. Si mwanetu huyo. Mwanetu Paula huyo. Alafu yeye ndo kamjibu hapa. Jicho lako lilikuwa jamani. Jamani. Na wewe lazima uandike. Jamani. Haya mambo haya. Huyu mtoto sasa. Mtoto anajibu anamjibu baba. Kweli watoto, kweli mtoto umekuwa. Mwana akakua. Ndio maana huyu kasema. Mzazi hivyo kweli wakati unaambia mtu anayetoka chumbani kwa baba yako huyo ni mama yako na anayetoka chumbani kwa mama yako huyo ni baba yako. We mtoto wewe. Anakwambia hapa. Unapata wapi ujasiri huo? Baba na mwana. Mtu na baba yake mambo ni moto bichwa. Au alimaindi baada ya kuona baba alishupalia ile swala la Ivani nini kuingia ile kufuatilia mambo sana mpaka polisi nini kaona baba akawa kielele kuliko baba mzazi au vipi? Wazazi bwana hawezi kukaa kimya anavyoona mtoto anakosea. Mtoto anakosea hawezi. Sawa. Na huyu naye Ambaruti naye Ambaruru. Ambaruru. Eti kaposti siyo kaenda kupima HIV sasa kaposti hapa. Yani anatuambia kwamba uhakika kwamba fresh yani. kuna kidude kaposti kwamba kaenda kupima HIV. Kwa matokeo ya hivi kisome matokeo ya haya. Na wao wapime tuone haya. Na wao wapime tuone. Ambaruru anakuambia na wao wapime tuone. Kwa hiyo yani anatuhakikishia fresh yani. Sasa, yani fresh jina, yani. Jina lako baby. Tajuaje kama chako. Huyu kamwambia mbona hatuoni jina lako tutajuaje kama chako. Watu wanajiuliza sasa jamani sawa umepima tumeona lakini sasa mbona jina hatuoni? Lakini jina kwa unaweza kuliona jina afu bado ukadanganywa hiyo. Kwa hiyo yani wewe amini hivyo kwamba yeye ndo kuaminisha. Ambaruru huyu. Ambaruru naye kapoa. Jamani. Haya sasa. Ni mastori tu ya mtaani ambayo tunakutana nao. Ukiwa mtandaoni lazima ucheke kidogo. Yaani hapa bwana hawa sasa kilikuwa kimewaka lakini stori zinaendelea. Kimewaka watu wanapigana huku. Huku mambo yamenoga kabisa. Kipindi ni mtalii kutoka Bongo tulikuwa tunatalii na mastori mbalimbali. Au sio? Na hapa nadhani tutakuwa tuna fika tamati ya kipindi chetu. Tunasema tu asante kwa kuwa na sisi mwanzo wa kipindi chetu mpaka mwisho. Sasa tumekuwa tuko pamoja na mmeendelea kusupport. Tunasema asante sana live Instagram. Lakini vile mzigo unatoka hapa tunauhamishia YouTube. So kama ulimisi kukutana na mastori haya hapa ambayo sisi tumepita nayo kwa siku hii hapa leo, tuende zetu YouTube pale. Unachotakiwa kukifanya ni kuandika Kujo TZTV, alafu unakutana na logo yetu hapa ambayo unaiona hapo. Ukishakutana na hiyo logo, basi unachotakiwa kukifanya ni kusubscribe. Ukisha subscribe unagusa alama ya kengele, alafu vile unakuwa una uhakika kupata mastori yote ambayo tumekukusania tumetali nayo kwa siku nzima, au sio? Bila kusahau Jay Product. Jay Product ndio habari ya mjini. Hiyo ni sponsored by wasamini wetu ambao wanafanya wadada wang'are wa wake yani. Kama wewe unahisi ublack beauty unakukera, basi kutana na bidhaa za Jay Product. Bado utajikuta unawaka yani zaidi ya taa. Sio tu kama ublack beauty
suti unaukataa, yani uwe black, uwe vipi, yani ngozi yako. Lakini vile vile na kufanya hata kama ukiwa black unaonekana black flani ambaye yuko na quality, yani na quality nzuri kabisa. Kuna black quality. Hii product ni sponsored by Kujo. Media. Kujo Media ndio tunasimama imara kivyo. Unaweza kusema kwa heri kwa sasa, tutane tena wakati unaofuata. Au sio? Ciao. Ciao.